Yako wapi matendo makuu ambayo Mungu alituhadisia baba zetu? Yuko wapi Mungu aliyepasua bahari ya nini? Ya Shamu? Yuko wapi Mungu wa Joshua aliyesimamisha nini? Jua? Yuko wapi Mungu wa Elia Mtishbi aliyeshusha moto kutoka juu? Yuko wapi Mungu wa Petro aliyetembea juu ya nini? Juu ya maji? Hayo ni maswali mtu yote ambaye kichwa chake kimekwenda shule ya Biblia anajiuliza, aende kichwa mwanangu. Aende kichwa. Anachuja. Hawezi kumsikiza mtu. Unakuta binti amejikalia hapo, we binti naona una pepo la kutokuolewa, umechelewa kuolewa. Binti lazima ataulize, kwani ilikuwa niolewe tarehe ipi? Lazima uulize swali. Hauendi kichwa kichwa mwanangu, we hujachelewa na wala hujawahi. Kwa wakati wake ngoma itatiki. Come on, we unatakiwa umwangalie Jehova. Tunataka watu atakaoleza maswali kama Gideon. Bibi nasema asiyefanya kazi nini? Asile. Anakuja nabii anakuambia leo usitoke ndani. Kuna ajali, kuna ajali. Muulize nabii, ajali itatokea saa ngapi? Akwambia itatokea saa 4, wewe unaenda saa 7. Sema amina. Yaani katika hali zote lazima tushinde. Ah, come on, mtu mmoja aseme amina. Glory. Siwezi nikazuiwa na jambo la aina yote. Hata kama atatumwa nabii atambiwa, bwana unakwenda kufa, aga nyumba yako, hiyo siogopi. Kwa sababu Biblia inasema si nitakufa, nitafanya nini? Nitaishi. Wakati nabii anakwenda kuulizia, mimi nageuka naangalia ukuta. Naambia Jehova, kumbuka nilipotembea na wewe. Zuia kifo. Watu wenye kumjua Mungu hawafi ghafla. Hawafaje. Hata mimi sasa hivi ashuke Mungu, ashuke shetani, waniambie maboya utakufa, niambie kwanza simama. Nikamuulize mke wangu, anakubali niondoke au vipi? Akigoma, akigoma narudi bwana, zuia zoezi, mama kakataa. Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Wewe unaungana na mahubiri aliyochoka, mtu amekufa, ameacha mke na watoto wawili kwenye nyumba ya kupanga, alafu mhubiri anasema jamani, tumshukuru Mungu amemaliza kazi. Kazi gani amemaliza? Kazi au umetoka majukumu huyo? Wewe umeacha mke kwenye nyumba ya nini? Ya kupanga. Na kodi hivyo. Mama analia msiba, unadhani analia kifo, analia madeni. Sako si inasumbua. Na mhubiri naye anasema jamani, Mungu alimpenda zaidi, amemaliza kazi gani kamaliza? Kazi gani? Ameacha madeni hapo. Kama angemaliza kazi angetimiza maandiko. Inasema mzazi mwema huweka urithi mpaka kwa watoto wa jukuu. Kama nataka uwe na pesa wewe, mpe Bwana makofi, glory. Lazima uwe na maswali. Wewe umeshika Biblia upande mmoja tu. Ukipigwa shavu hili geuza hili. Kama ana ngumi kubwa si utakufa hapa? Hello. Oh, ukipigwa shavu hili geuza hili. Sasa inategemea wewe. Huo mzigo atakupa kilo moja mbili. Au ana ukoni. Na hata baada ya kupigwa upande wa pili Biblia isemi, utulia ongezee au fanya nini? Baada kupigwa pande mbili, Biblia iko kimya. Ina maana lazima utumie nini? Akili. Lakini kuna andiko moja linasema ili kutoa kuliko fanya nini? Kupokea.